Laser electrical installation. Together, we can. Yes, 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 that is true. Together we can. Karibu tena katika darasa langu hili la Odessa electrical installation. Na mimi ni Odessa Van. Of course leo nina shauku la kuwaletea darasa ambalo wafundi wengi mmekuwa na changamoto sana, ambao shoti imekuwa ni changamoto kwenu sana, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kurekebisha shoti katika nyumba. Tumekuwa katika aina, kuna aina nyingi za shoti, kwa hiyo leo utaweza kurekebisha shoti katika nyumba yoyote utakayokutana nayo. Baadhi ya mafundi wengi wakiwa wanapata kazi za shoti, mara nyingi sana wana escape, wanakimbia. Utakuta wanaenda kurekebisha shoti, taa itawaka vizuri lakini nyumba itawaka umeme, lakini unapotoa tu mguu haizidi dakika 10 au 2 shoti inatokea tena. Hii imekuwa changamoto sana kwa baadhi ya mafundi wengi, na nikwambie tu ili ujisifu wewe ni fundi mzuri lazima uweze kurekebisha shoti. Yes, shoti ni kipimo pekee cha fundi. Yaani ukimwona fundi amerekebisha shoti na hiyo shoti haitokei tena, huyo unatakiwa umtafutie time na umwambie salute. Okay? Wewe mwanafunzi wangu, kwa wewe unatamani kuwa fundi mzuri kabisa, lazima leo uwe makini katika video hii ambayo nakuletea mimi Odessa Van, ili uweze kutoka na kitu katika darasa hili la leo. Jinsi ya kurekebisha shoti. Okay, tuanze na shoti inarekebishwa na kitu hicho hapo. Hiyo ni tester. Tester ambayo sio mzigo sana, haina gharama sana. Ni shilingi 1000 tu ya Kitanzania. Hii inarekebisha shoti ambayo unaweza kupata zaidi ya shilingi 50,000. Ona, kwa kutumia hiyo tester. Lakini baadhi ya mafundi wengi hawawezi kutumia hiyo tester mpaka tatizo la shoti limalizike katika nyumba. Sijabeba prize hapo, lakini kupitia hiyo peke yake unaweza kurekebisha shoti. Okay, sikwambi kwamba usitumie prize. Prize lazima utumie, my friend. Sawa? Kwa hiyo kuna aina nyingi sana za shoti. Kuna short circuit. Short circuit ni mkutanyiko hasi na chanya zinapogusana, ile inaitwa short circuit. Sawa? Kuna short za aina nyingi sana, lakini short kubwa sana katika nyumba ni short circuit, live na neutral kugusana. Lakini pia kuna earth na neutral, earth na live. Hivi vitu vyote vikikutana lazima short itokee. Na katika hivyo vitu viwili, kama circuit breaker yako haifanyi kazi vizuri, kuna circuit breaker niliwaambia zipo za aina nyingi sana. Kuna bei rahisi, unajua unapokuwa una circuit breaker ya kawaida huwa I sense inapotokea shoti, unaweza kumuita fundi akarekebisha vizuri, lakini ukawasha circuit breaker ikawaka, lakini ndani ya dakika 30 kama unatoka maybe uliporekebisha nyumba na nyumbani kwako, unaweza kutumia masaa mawili. Ina maana katikati ya masaa ya safari inaona inajizima tena, umeona? Kwa hiyo okay, unapokutana na nyumba ina short, hakikisha unaenda mpaka katika main switch. Unapofika katika main switch, circuit breaker lazima itakuwa imejizima. So njia ya kwanza, zima MCB zote. Kwa mfano hii ni MCB, umetukutana na MCB ziko on afu circuit breaker ime drip, unatakiwa zote uzizime, zote zizime zote MCB. Baada ya kuzizima zote, washa circuit breaker yako. Unapowasha circuit breaker yako, umeme utaingia mpaka chini ya main switch, umeona? Alafu utaanza kuwasha MCB moja moja. Tumelewana sijui? Utaanza ya kwanza, utaanza ya pili, ya tatu, ya nne. Lakini nikwambie tu, utakapokuwa umewasha MCB katika hizo MCB zote, kama ziko nane, nne, ukianza ya kwanza, ukiona imekubali,
safi, hiyo haina shida. Lakini kadri unavozidi kuendelea, utawasha MCB moja itakayosababisha circuit breaker pembeni kuzima. Maana yake ukiona MCB umeiwasha afu na imesababisha circuit breaker kuizima, basi hiyo ndio ya kudili nayo, sawa? Hiyo ndio ya kudili nayo. Maana yake waya imetoka katika hiyo MCB kwenda juu, unatakiwa uifuatilie hiyo waya kuanzia mwanzo mpaka ilipo supply kote. Hiyo ndio itakuwa yenye tatizo. Tumelewana sijui? Kuna ndugu yangu mmoja hivi alienda kurekebisha, na I think ni mtaje jina Kaseke, alifanya kama hivyo nilivyowaambieni. Baada ya kurekebisha hivyo vizuri, akaona sehemu kuna shida, akarekebisha. Ile anafika nyumbani tu akapigiwa simu, fundi imejizima tena. Umeona mwisho wa picha, akaikimbia ile kazi. E bwana, aibu sana kwa fundi kukimbia kazi, kazi kama ya shoti, kwa sababu mafundi huwa tunatengeneza majina kupitia kazi kama hizo. Hapo unaporekebisha shoti katika nyumba ya bosi, muona, nadhani kupitia huyo bosi atakuconnect kwa rafiki yako, kwa rafiki yake sijui, unaweza kujitengenezea jina, unaweza kumake money. Kwa hiyo lazima urekebishe shoti, usikimbie shoti. Ni kitu kidogo tu, lakini ni kitu kikubwa ambacho kama haukielewi. Kwa hiyo ndio umeamua kushare hili darasa ili tuweze kushare vizuri. Huyo alikuwa ni Kaseke, Hamza Kaseke. Okay? Unapokutana na hiyo hiyo circuit breaker, washa moja moja, utagundua tatizo lilipo. Sawa? Kuna shoti ya aina nyingine. Utakuta kuna balbu katika nyumba nzima, balbu zinacheza cheza hivi. Zinacheza cheza. Ile ni shoti ambayo watu wengi sana inawasumbua. Afu ni shoti, ni dawa yake haizidi sekunde mbili. Unapoona katika nyumba kuna taa zinacheza cheza, tatizo ni dogo sana, sawa? Nenda katika main switch. Katika main switch kuna buzz bar ya neutral, kuna buzz bar ya earth, sawa? Fungua buzz bar ya neutral, zile zinapoelekea neutral zote, fungua zote zile, alafu funga tena, tafuta star, muona driver star, funga vizuri, kaza kweli kweli, washa circuit breaker yako, tatizo lako litakuwa limekuisha. Baadhi ya watu wengi nimeshawashuhudia wakienda kurekebisha shoti, muona mafundi huwa wanakimbia sana, hawawezi eti. Kwa hiyo mwanafunzi wangu, kupitia hili darasa la leo, utakapokuta shoti katika nyumba, zima MCB, circuit breaker wako, washa MCB moja moja, ona. Na kwa nikwambie tu, utakapoona MCB unapowasha ile circuit breaker ime drip, fuatilia ile nyekundu na neutral yake, ile neutral ifungue katika buzz bar na live yake pia ifungue ziwe mbili, alafu fuatilia hii ni ya nini, ya heater, ya AC, ya switch socket au ya taa. Baada ya hapo unaanza kufuatilia mdogo mdogo. Ukianza kufuatilia pole pole, utakutana tu na tatizo. Lazima labda panya ameng'ata, waya zimegusana, asi na chanya. Kwa hiyo kama pia circuit breaker sio nzuri sana, unaweza kuangalia tatizo sehemu yote na tatizo usione, na utaweka itakubali. Lakini circuit breaker ikiwa nzuri sana, shoti ikiwepo, lazima ijizime, sawa? Lakini circuit breaker itakapokuwa sio nzima, hizi za bei rahisi, hizi za bei chee, ina maana unaweza kuwasha shoti ipo lakini haijizime, lakini inakufika, inakusubiri wewe mpaka ufike nyumbani. Kwa hiyo tuwe makini sana tunapoenda kununua vifaa hivi vya umeme. Circuit breaker tusinunue hizi za bei rahisi sana, kwa sababu unaweza kuhatarisha nyumba ya mteja wako. Utaonekana fundi aliyefanya wiring katika nyumba hiyo kasababisha kuunguza vitu vya watu. Kwa hiyo shoti ni kitu cha kuzingatia sana. Kumbuka, fuatilia waya mwanzo wa main switch mpaka zilivyo supply same zote. Ukikuta, lazima utakutana na tatizo. Kwa hiyo kingine, earth kama imekamilika, yani earth kama iko perfect kule katika source, yani chuma kile cha katika ile shimo, earth imetoka, ikiwa imetoka vizuri kabisa, nishawaambieni jinsi ya kucheki earth. Ile earth ikiwa imekamilika, ukichukua AC ikigusana na
na live breaker lazima jitripu. Kwa hiyo katika nyumba ukiwa na kurekebisha shoti, angalia earth, umeona, neutral na live, umeona. Na nikwambie tu kitu kimoja wewe mwanafunzi wangu ambao hujajiunga na darasa langu la WhatsApp, namba zangu hizo hapo chini, ni cheki WhatsApp ni kuunge katika darasa langu. Naweza kupata vitu vingi sana. Kwa hiyo kama hizi hapa video huwa nafundisha in short, lakini vitu vingi ziko katika tutorial ambavyo viko ni full tutorial, umeona. Yani huwa naziuza kwa gharama nafuu sana, na usiogope gharama hii, lakini kumbuka video hizo zitakusaidia sana. Huwa YouTube kama nilivyokwisha kuambia waga na nafundishaga in short, lakini full waga naziuza hizo tutorial. Namba zangu ni hizo hizo, umeona, nipigie simu katika namba zangu hizo hizo, umeona. Nimejitoa kwa ajili yenu, umeona, nahitaji kile kitu ambacho ninacho na mimi nikitoe kwa wenzangu ambao wanataka kujifunza zaidi, umeona. So hii ni Odessa Electrical Installation. Kama bado hauja subscribe button nyekundu, na pia usisahau kuweka hiyo notification alarm. Of course mimi niishie hapo kwa siku hii ya leo. Nilikuwa na mwalimu wenu Odessa Van, na producer wenu ambaye anasimamia hizi voice mnazisikia ni Kelvin Mbunda. So hii ni Odessa Electrical Installation. Tunasema yes, together we can. Odessa Electrical Installation. Together we can.